Na mkaribu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho kipindi kiwa mawimbi ya lugha. Tunaangazia tathmini ya KCPE na vile vile pale mwishoni ndugu Wangome atakuwa anatoa ushauri kwa wanafunzi walio nyumbani. Kumbuka ni wakati wa likizo, na vile vile Sharleen atakuwa anatoa himizo na ushauri kwa walio nyuma yake. Karibu tena kwenye sehemu ya tatu. Sharleen, nimemuuliza mwalimu kuhusiana na haya ya baraza la mitihani kuchopoa maswali kutoka kwenye vitabu. Je, unasema nini kuhusiana na hili? Je, kuna baadhi ya maswali ambayo unadhani yatolewa kwenye vitabu na ni haki ama sio haki? Ningekubaliana na mwalimu. Elekeza kiboma mdomo. Naam. Anakubaliana naye kwani sio, ilikuwa kwa sadfa tu. Hatuwezi kusema kuwa kuna yeyote aliyetarajia maswali yatolewe kwenye kitabu hiki au kile. Ilitokana na bidii ya mwanafunzi na ile kusoma kwake. Ningesema kuwa ni haki. Hakuna ubaya kwa swala hili. Naam. Kwa hivyo ni haki. Bwana Ngome, kama ungependa kuchachawiza na umono. Si mchachawizi, lakini kusema kweli anavyosema kwamba bidii yake ndio itakayokufikisha pale. Na baraza hilo la kukuza mitihani, ndio maana wanatoa vitabu vingi, wanasema kwamba wanaidhinisha vitabu vingi kutoka mashirika mengi ili wewe mwenyewe utalii wajampana wa kufanya nini, wa kujifahamisha. No. Si kusoma tu kitabu kimoja ukitarajia kufanya nini, kupita mtihani wako. No. Kwa hivyo unatarajiwa usome nini, vitabu vingi. Kwa mfano sasa kama hivi, sasa hivi tukupatia Sharleen na kala moja hapa ya kio cha KCPE. Ana uhuru wa kuchukua vitabu vingine akavisoma. Kitabu hiki waandishi wake waliandika kitabu hiki wana maoni fulani. Kuna waandishi wengine katika mashirika mengine ama wameandika vitabu vingine. Pia wanaweza kununua vitabu hivyo waweze kufanya nini, kujaribu kulinganisha yale maelezo yanapatikana katika kitabu hiki na yale maelezo yanapatikana katika kitabu kingine. Na kwanza tuliwatuza sana hivi vitabu, tukawaambia wasome. Baadhi ya maswali yalitolewa kwenye hiki kitabu. Niona baadhi ya maswali yalitolewa kwenye hiki kitabu. Hata KCPE niona kitabu fulani hapo spotlight maswali yalitolewa hapa. Kwa hivyo tunapowapa tunawahimiza wasome. Naam. Sasa Bwana Wangome, kwa kuwa matokeo yamekwisha tolewa, nadhani unaweza kujadili kwa kiduchu hilo swali la chifu. Naam. Kwa imekwisha tangazwa, hakuna kosa, unaweza kujadili alafu wapi jibu. Naam. Wengi walisema lilikuwa na utata. Oh, lilikuwa na utata . Naam. Sijui utata uli kwa maoni yako walikuwa nasema nini? Walikuwa natoa maoni gani? Wengi walikuwa nasema kwamba chifu asalie chifu, wengine wakasema kamusi nasema machifu. Naam. Na ngoja niseme swala hili kwa muktasari. Ni vizuri zaidi nilisome kwanza ndipo tuweze kujadili. Chifu alikuwa anafunza mbele, chagua wingi wa. Chifu atamuongoza kushughulikia jambo hilo kijijini. Chifu atamuongoza kushughulikia jambo hilo kijijini. Labda Sharleen atatuambia alichagua lipi alafu umpe jibu. Maana matokeo yashatokea sasa. Tuna uwezo wa kujadili na kukubali, sije kusema wanafunzi. Naam. Sharleen, wewe unasema. Labda umsomee majibu, labda huenda. Sitamsomea majibu. Maana hata kidato cha kwanza na kwa eda mwaka ujao kuna hayo maswali. Hakuna majibu. Naam. Sasa hapa ni kutumia akili ya mtu. Labda rudia alafu ajibu. Rudia swali alafu ajibu. Nishamtajia. Chifu atamuongoza kushughulikia jambo hilo kijijini. Nilichagua machifu. Atamuongoza? Watawaongoza. Kushughulikia? Kushughulikia inabaki. Jambo? Mambo. Hilo? Hayo. Kijijini? Vijijini. Hongera sana Sharleen. Ndio maana alipata katika Kiswahili. Inadhibitisha. Hongera sana. Sasa unaona tuko tumempatia tajibu. Na yeye mwenyewe hata hajaona majibu yoyote. Hiyo ni debate kwamba alipita. Naam, ni kumaanisha kwamba baraza la mitihani halitungi nini maswali ambayo ni tata. Wanafunzi ama wanajamii ndio wanajaribu kuleta utata ili hali utata ambao haupo. Kusema ukweli, ndugu Kevin, haya maneno ambayo yanaanza na ma katika wingi ambao ni ageli ya ako, mfano chifu, daktari, madaktari, waziri, mawaziri, una maneno kama hayo, mara nyingi wengi wanafikiria kwamba hayafai kuwa na wingi, ili hali ukienda kwenye kamusi zetu wingi umepachikwa nini? Ma.
na lile baraza linatarajia yule mwanafunzi ametumia kamusi kufanya nini? Kufanya utafiti wake. Sharleen alisema hapo awali, ikiwa una utata ufanye nini? Uende kwenye kamusi, uchunguze nini? Yale madai kwamba kama si sahihi ama si sahihi. Na usitumie kamusi moja, angalia hii na hii na hii, pia muwe na mjadala miongoni mwa wanafunzi na wanafunzi, mwalimu na wanafunzi, na nyote mkiwa katika shule hiyo mnaweza kuzoa ule mjadala kwamba maneno haya. Na mara nyingi huona kwamba iwapo kuna maneno ambayo yana utata, yanafaa mnaweka swala hilo uwazi paruwaje kwamba maswala haya yanaleta utata katika utahini wake. Na kwa hivyo tuyashughulikie. Kuna wakati mwingine baraza la mitihani liwahi kutunga neno seremala. Nakumbuka. Wingi wako ulikuwa nini? Maseremala. Maneno mengine yamewahi kutoka. Kwa hivyo si kwamba baraza la mitihani limeanza leo kuchunguza maneno haya. Nani asijue chifu? Wengi wanajua. Nani asiye hata kwenye vyombo vya habari? Vyombo vya habari. Nyinyi mnatangaza kwamba machifu wamekongamana. Nyinyi wenyewe ndio mmeandika hivyo. Na kwa hivyo wanafunzi sidhani kama kulikuwa na ule kwamba chifu amekamatwa akinywa changa. Amekamatwa. Ngeli hiyo inajitokeza moja kwa moja. Machifu wamepatikana. Kuna swali jingine naomba niulize, acha nianze na alafu nije kwako. Waziri wa elimu Profesa George Magoha akitangaza matokeo, alisema kwamba uandishi wa insha za Kiswahili na Kiingereza ulikuwa mbovu. Kwamba katika karatasi za lugha wanawatahini walifanya vizuri sana, lakini uandishi wa insha kidogo umedidimia. Na niliona insha waliopewa ilikuwa ya barua kirafiki. Je, Sharleen unadhani kwamba tatizo liko wapi? Wewe najua ulipita, lakini kwa wengine. Profesa alisema kwamba uandishi wa insha Kiingereza na Kiswahili ulikuwa mbovu mwaka huu. Huenda wengi hawako wamesomea mada ile hasa barua. Wengi labda waliazimia kuwa barua haiwezi kuja katika mtihani, hivyo basi wakapuuza. Nafikiri kuwa labda hilo ndilo lilitendeka. Ndugu Wangome, unadhani tatizo lilikuwa kwa sababu profesa amesema kwamba uandishi wa insha za Kiingereza na Kiswahili ulikuwa mbovu katika matokeo ya mwaka 2020? Na tumeenda katika makongamano kadhaa kuhusu masuala ya Kiswahili na uandishi wa insha, na ni kweli kwamba matokeo ya mtihani yana matatizo makubwa hasa upande wa insha na insha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa sababu gani? Wanafunzi wengi hawasomi riwaya kama hizi. Kwa hivyo ule ubunifu haupo. Yale mazoea ya kufanya majaribio ya uandishi wa insha hakuna. Sijui kama ni muda ama ni jambo gani. Na ndio maana unaona kwamba hata baraza la mitihani na wapongeza tena kwa sababu walijaribu kuwaletea wanafunzi hata wa grade ya 5 ya 4 na darasa la 5 mwaka uliopita, wajaribu kuona kama wanafunzi wataweza kuzamia katika ule nini, usomaji wa hadithi, waweze kujua ubunifu unatokana na nini. Na masuala kama hayo, jambo la kwanza ni kwamba wanafunzi wengi hawajui kwamba insha ni kama sehemu ya somo. Ukiangalia sasa hivi mpangilio wa mtaala mpya wa elimu ni tofauti na ule wa awali. Katika kitabu kama hiki cha kurunzi ya Kiswahili grade ya 5 utakuta kwamba kila sehemu ina kipengele cha uandishi wa insha. Nadhani ndicho hiki nilicho nacho. Ulicho nacho hapo. Ukiangalia kwanza, ndio maana ujue kwamba matatizo haya hata kitokea kwamba wizara imefanya jukumu lake, lakini sasa utekelezaji pale madarasani. Ukiangalia katika pale yaliomo kwamba kuna insha ya wasifu katika ile mada ya mapishi. Yule mwanafunzi ajifunze kuandika insha ya wasifu ambayo inaenda sawa na ile mada kuu ambayo ndicho hiki mtazamaji. Mapishi. Vipi? Ameona, Sharleen ameona mama yake akiwa mpishi bora pale. Aandike kuhusu anavyopika kuandaa mapishi ikiwa insha ya wasifu. Anavyoandaa, anavyozingatia usafi. Mada hii ikuze vizuri na wale wanafunzi waelekezwe vizuri. Hiyo ni mada ya kwanza, mapishi. Mada ya pili ina insha aina gani? Huduma ya kwanza. Insha ya masimulizi. Unaona? Yule mwanafunzi atakapokuwa akifundishwa mada hizi nyingine zote ambazo zimetolewa pale. Yule mwanafunzi wahakisha kwamba wamefanya nini? Wamefundisha kusimulia
namna labda pengine mtu fulani alivyoumia wakifanya shughuli fulani wajani Naam. Ama kufanya nini aweze kusimulia walivyotoa huduma ya kwanza. Naam. Sasa yule mwanafunzi akiwa na mazoea hiyo, mada inayofuata unaona inazungumzia kuhusu nini? Mapambo. Na insha ambayo inafaa kuandika ni kuandika kwa tarakilishi uchapishaji wa masuala ya mapambo. Naam. Andike kwa kupiga chapa. Kuna masuala kama haya. Kwa hivyo unaona kwamba kule kutilia mkazo kwamba lichukuliwe kuwa ni kama somo. Insha ni sehemu ya somo na ni study muhimu sana katika ufundishaji. Na vile vile wazazi wawatie watoto wetu moyo kusoma vitabu vya hadithi, waachane na katuni, sio kila kitu ni katuni na watu wa likizo, mtoto hawezi kutoka kudini. Ni katuni tu. Na kitenza mbali ile remote kuanzia asubuhi hadi jioni. Katuni katuni. Nikwambie kitu kimoja. Unaona hizi filamu. Ndio ni soko huru. Lakini unatarajia vipi? Mimi uchunguza wanafunzi utazama filamu za aina gani? Nyingine za DJ Afro. Bas. Sasa hizo ukiangalia maneno yanayotumiwa pale, lugha inayotumiwa pale, mwanafunzi anayesikiliza filamu za aina hiyo hawezi kuwa mwandishi bora wa nini? Wa insha. Kwa hivyo tusilaumu serikali ama nini, imetayarisha mtaala vizuri zaidi. Vitabu vipo, vimetayarishwa vizuri, utekelezaji ndio unaohitaji. Na pia walimu nao wakiwa pale shuleni wahakishe kwamba somo la Kiswahili wafanye utafiti, wasome tu kitabu hapa peke yake. Kwa mfano, sisi kama hii ni mada moja tu imetolewa, wajaribu kutafuta vitabu vingine vya ziada. Kwa mfano kama si hiki ni kitabu cha kufundishia, kitabu cha kiada hiki. Kwa hivyo kuna vile vitabu vingine ambavyo ni vya nini? Ni vya insha kama hii ulikuwa umefika po kurunzi ya sekondari. Sharleen akienda kidato cha kwanza mwaka ujao asome vitabu hivyo. Na tunamkabidhi vitabu sasa hivi tu. Sasa katika kifunga kazi tunaelekea kwenye kiziba mkonga. Sharleen, ushauri wako ni upi kwa walio nyuma yako? Utawashauri vipi wanapofuata nyayo zako? Ushauri mkuu kwangu kuwatolea ni watie bidii, kwani ilisema alokuwa mchumia juani hulia kivulini, si uongo. Ni ukweli mtupu, na itakuwa bidii yake, bidii ya mwanafunzi itakayomsaidia kufaulu. Na hawa walio nyumbani wakati huu likizo wanaotazama vibonzo katuni, ushauri kwao watumie likizo vipi? Watumie likizo yao kupitia matopa ya vitabu. Naam. Asante sana, na tunakutakia kila laheri katika safari yako ukiingia kidato cha kwanza kisha ukielekea mlimani. Mlimani ndio university ama chuo kikuu. Nakutakia kila laheri. Bwana Ngome, ushauri wa mwisho alafu tumkabidhi zawadi kutoka Spotlight. Naam, kwa wanafunzi ambao wako nyumbani kwa sasa, tunawashauri kwamba wazingatie maagizo ya Wizara ya Afya kwa sababu janga la corona ni janga hatari zaidi. Nafikiri wengi wanatazama taarifa za habari kutoka mataifa kigeni, na wanaona vile jamii imepatwa na kiwewe kutokana na swala hili. Vifo, madhara makubwa yametokea katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu. Kwa hivyo tunashauri wanafunzi wasipuuze hata kidogo, na watakaporudi shuleni, shule ikifunguliwa, wahakikishe kwamba wamezingatia masuala hayo. Pia ili waweze kufaulu kama alivyofaulu Sharleen, wasome vitabu vingi na waweze kufanya utafiti na kuungana katika makundi kusaidiana bila kukata tamaa. Kumbuka, kama hujui historia unajua Kiswahili, kama hujui Kiswahili unajua Kiingereza. Kwa hivyo wanafunzi wote mtakao shirikiana nao watakufaa kwa njia moja au nyingine. Naam. Nakushukuru sana mwalimu pamoja na aliyekuwa mtahiniwa katika shule yako ya Focus. Nakushukuru sana, na nawatakia kila laheri mnapoendelea kuandaa wengine. Naam. Sasa kwa ushirikiano na shirika la Spotlight. Naam. Nimeagizwa kwamba tumtuze ili aendelee kupanda vidato anapoelekea mlimani. Bila shaka. Sasa tuzo ya kwanza ni kio cha KCPE, hiki kitakufaa sana. Ukiwauliza wale ambao wamefanya KCPE watakueleza kwamba kiliwafaa sana. Hicho ni kio cha KCPE kutoka Spotlight. Unaweza kuonyesha. Kisha kuna kurunzi ya insha kidato cha kwanza na cha pili, kisha utapewa baadaye kidato cha tatu na cha nne. Hasa hapa sijui umechagua kipi. Nilikuwa nimekupa uchague. Umechagua kipi kati ya hivi? Wenye meno.
wenye meno no. Wenye meno kwa sababu nataka kuwa akili wenye meno hawa ni wezi bila lake hawashibi Sharleen kwa sababu nataka kuwa mwanasheria angependa kujua hebu onyesha kitabu hicho wenye meno na nashiria kwamba joho la mdali limetupua yakondoke wenye meno ni kitabu kizuri sana kimeandikwa na Said Ahmed na ni kizuri sana ukisoma kwamba ni hao watu ambao mafisadi kwa njia nyingi tofauti tofauti. Na hiyo huko ndiko anakuelekea kuwatetea. Utapata kamusi ya Kiingereza ile ambayo inaitwa nini ya Collins Dictionary. Utatumiwa kamusi ya kutoka Sport Writer. Kamusi kubwa zaidi. Kubwa zaidi. Asanteni sana ndugu Wangome na Sharleen. Kila la heri. Mtazamaji chenye mwanzo wa kikosi kuwa na mwisho wa jinsi ilivyo barabara ndefu ikosi kuwa na upindo hata anayegogota mbayumbayu hagogoti mara moja hugogota mara kadhaa na nerina asali harini mara moja hurina mara kadhaa. Tumekuwa tukiangazia tathmini ya KCP mwaka 2020 mtihani ambao ulifanywa mwaka 2021. Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo unaweza kutagusana nasi kwenye Twitter ni @kaokelo kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya lugha. Tumefika kwenye kizuba mkonga cha kipindi cha leo, nakutakia heri isiyokuwa na shari. Naitwa Kaokelo Kevin.